Hello guys, welcome back to Bee's Magic Kitchen. Leo tutakuwa na utengenezaji ama upikaji wa nyama kwa ajili ya baga, zile baga pads. Na mahitaji yetu ndo kama haya, nina nyama hapa ya kusaga, nusu na robo, nina kitungu saumu na tangawizi usagwa pamoja. Nina limao kidogo tu, chumvi kwa ajili ya ladha na pilipili mtama. Kwa hiyo nitaanza kuweka viungo vyangu. Nitaweka chumvi. Nitaweka limao. Alafu nitaweka changanyiko wa vitunguu saumu na tangawizi. Alafu nitaweka na pilipili mtama. Sina kipimo maalum, natazama tu kwa macho. Basi. Alafu nitaichanganya. Hili viungo vyote viweze kuchanganyika vizuri. Naendelea kuichanganya hivi vizuri, nitaifunika, nitaiacha kama nusu saa au hata mpaka dakika 45 ili viungo vijichanganye wenyewe vizuri. Alafu baada yako utakuja tuanze kutengeneza baga pads zetu. Na tutaonana baadaye kidogo. Naya, baada ya muda kidogo uliopita, sasa tutaenda kutengeneza nyama yetu. Ndio hii imekaa kwenye viungo, imekolea viungo. Sasa tunaitengeneza. Kwa sababu baga zangu huwa natengenezaga kubwa, kwa hata donge pia nalichukua kubwa. Donge pia litakuwa kubwa. Pana yani. Kwa sababu natengenezaga pana. Na hapa wengine wanaweka mkate, wanachukua mkate wanaukatakata vipande wanachanganya hivi kujazia kuupa nini? Yaani shape iwe rahisi kutengeneza hii shape yake. Ila mimi napenda hivi nipate yani ile ladha ya nyama. Hivyo mimi ndio ninavyoweka hivyo. Kwa hiyo nitabandika frampeni yangu iwe na mafuta kidogo, alafu nitaweka. Kwa hiyo nitakuja kuwaonyesha wakati tunaanza kuibandika sasa kwenye frampeni yetu. Tuone inavyokuwa. Frampeni yetu ndio hii nishabandika. Sasa nitaibandika nyama yetu. Alafu nitaifunika na mfuniko kama dakika mbili au tatu hivi iive chini kabla sijaigeuza juu. Kwa hiyo ikishaiva chini, wakati naigeuza juu, tutakuja tutaangalia tena. Sasa hapa tutaangalia tuigeuze upande wa pili. Nalifunika tena ili yake liive na huo upande wa pili, afu nitakuja kuonyesha ikiwa lishaiva. Hapo naweka cheese sasa. Nimetumia aina hii hapo ya baga, ya cheese baga. Alafu nitafunika kidogo ili na hii cheese iyeyuke. Baada ya hapo nitakuja kuonyesha nikishakuwa nimeipua. Na hii ndio nyama ya baga. Na mpaka hapo utakuwa tumefikia mwisho wa
pishi letu. Maana ilikuwa ni kutengeneza nyama ya baga na hii ndio nyama ya baga tumemaliza. Iko very moist. Siwezi kuigusa sababu ya moto, ila iko very moist. Ni nzuri, imekauka nje vizuri lakini ndani bado iko moist. Nashukuru kwa kuangalia. Naombeni msahau kusubscribe kwenye channel yangu, comment, share, like, bonyeza kengele ili usio unapitwa na video zangu. Mpaka wakati mwingine, kwa herini. You can